Ndugu waandishi wa habari, naitwa Kanali Ahmed Abbas, mkuu wa mkoa wa Mtwara. Naomba kuchukua fursa hii kuwajulisha ujio wa kiongozi mkubwa wa kitaifa ndani ya mkoa wetu, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Atafanya ziara katika mkoa wa Mtwara, ziara ya kiserikali katika kuangalia utekelezaji wa ilani ya chama na shughuli za kawaida za kimaendeleo ndani ya mkoa. Ziara hiyo imepangwa kuanza tarehe 6 na inatarajiwa kukamilika tarehe 14 ya mwezi wa 7. Katika ziara hiyo atatembelea katika wilaya zote 5, lakini pia katika halmashauri zetu zote 9. Hivyo ni toe mwito kwa wananchi wote wa mkoa wa Mtwara, wilaya zote na halmashauri zote kujitokeza katika kumlaki kiongozi wetu mkuu, lakini vile vile kujitokeza katika mikutano ya hadhara ambayo ataifanya. Tunatarajia akiwa Mtwara mjini atafanya mkutano wa hadhara tarehe 7 eneo la bandari, lakini pia katika maeneo ya miradi atakayotembelea kule Mkunwa nako atafanya mkutano wa hadhara. Lakini akiwa anatembelea maeneo mengine atafanya vile vile kusalimia wananchi kwenye eneo la Nanguruwe, lakini pia atafanya mkutano mkubwa pale na Nyamba. Baada ya hapo akiwa Tandaimba pia atafanya mkutano wa hadhara kwenye uwanja wa Majaliwa Majaliwa, lakini akiwa Newala pia atafanya mkutano wa hadhara pale Kitangali, na akiwa Masasi pia atafanya mkutano wa hadhara kwenye uwanja wa Sabasaba Masasi, lakini akiwa eneo la Ndanda pale atasalimia wananchi. Nitoe rai na mwito tujitokeze, tumshangilie, tumpokee kwa bashasha, sababu ni fursa. Tunapotembelewa na viongozi tunapata fursa ya kueleza changamoto zetu, lakini pia kupata majibu ya utatuzi. Kubwa ninalowaomba kwa yale ambayo mnafikiri yanamhusu mkuu wa mkoa na mmekwisha kumweleza kama sehemu ya changamoto, basi zisirudiwe tena kuelezwa kwa kiongozi wa kitaifa, kwa sababu na mimi nitakuwa nimezitafutia ufumbuzi au nimezipeleka ngazi ya juu katika utatuzi wa changamoto zake. Nawashukuru kwa kunisikiliza, asanteni sana. Tujitokeze kwa wingi katika kumpokea mgeni wetu.